Sisi tumesema kama Waluya, shida ya watu Waluya ni wivu. Muluya anaonea Mluya mwenzake wivu. Adui ya Mluya ni Mluya. Mwenzako akijenga nyumba ya permanent, wewe unapeleka yeye kwa mrogi, unaroga yeye kabla aingie. Mwenzako akinunua ng'ombe ya grade, unaweka sumu kwa maji inakufa. Ningependa hiyo shetani ambayo imeingilia watu wa Luya ifanye nini? Na hiyo shetani imeingilia pia viongozi wetu wa Luya. Mudavadi akitaka, Wetangula anasimama, anasema pia mimi nataka. Wetangula akitaka, Jirongo anasimama. Jirongo akitaka, Bufoli Wakoli pia nataka. Sisi wa Luya tumelaaniwa. And that is why in 2022 msimamo wangu kama Cleophas, nimesema ya kwamba tunaenda kuunga mkono Muluya ambaye ako na watu wengi. Na ukiangalia hii hesabu ya Waluya, ukienda kule Busia, Busia wako na kura 1400 peke yake. Ukienda Trans Nzoia kwa kina Eugene Wamalwa wako na kura 1450. Ukienda Vihiga wako na kura 1150. Lakini ukikuja hapa Kakamega, unapata Kakamega tutakuwa na kura 1,000,000. Sasa sisi tunaambia wakina Eugene Wamalwa, tunaambia Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, it is now time muunge mkono mtu wa Kakamega ndio akuwe kiongozi wa Waluya. Na Kakamega tuko na viongozi wawili, Cleophas Malala na Wycliffe Oparanya. Na mimi, mnasikia hii maneno kweli? Na mimi sitaki kukua president. Sasa nani anabaki? Sasa sisi tunasema Eugene Wamalwa, tafadhali ungeni mkono Oparanya, ajaribu asongeshe hiki kitu kule mbele ndio sisi tuunge mkono, si ndio? Alafu bwana Oparanya, wewe ukienda huko juu, hapa chini mimi natosha bwana. Ama sitoshi? Wangapi wanasema natosha? Haya basi, sitaki kupitisha hapo. Thank you. Aya, asante sana. Unajua tumeongea hii mambo ya Waluya miaka mingi. Umwana wefua manu. Kama wewe uko hapa, na bado unafikiria wakina wa, wakina sijui Musalia, wakina... Tumewapa nafasi. Ni kama wajatumia hiyo nafasi, kila saa, tutakuwa tunaongea kwa hao. Sijuende mahali pengine. Mimi sijatosha. Hao mnaonaje? Chairman wa Council of Governors. Eh? Wewe sema tuungane na muungane na mimi twende mbele. Kama watakuta sisi njiani, sawa sawa. Eh? Atusiwe kila saa fulani fulani na Wamalala amesema. Ubinafsi ni mingi. Ubinafsi. Unafikiria wewe ukiwa hapo mbele hakuna mtu atakuja kupite. Uchoyo mingi. Na hiyo ndio hatutaki. We can't keep on talking about the same people forever. Wakati nilienda Kibera, nikawauliza jamii, wewe una mtu wako? Wewe una mtu wako. Mimi pia nakuja hapa kwa sababu ya chama ya ODM. Mimi ni deputy party leader, paka ni support mtu wangu. Nyinyi mna watu wenu tofauti. Tungekaa chini tukubaliane Mluya mmoja. Ungekuwa na nafasi. Na sasa tujakubali. Hata kule Jubilee alikuwa tena Mluya. Marika. Mluya kutoka Busia. Na nikauliza Musalia, wewe unasema tupikie mtu wako huyu kura. Ni Mjaluo. Sasa Mjaluo Musalia na Mjaluo Raila, nani watapikia kura Mjaluo gani?
Niambie wajaluo watapigia nani? Mjaluo wa nani? Wazi. Sasa sijui hawa wanapanga mambo yao namna gani. Na mimi naona haya mambo namna gani. Ni bado. Hata ukikataa gava na wewe ni rafiki yangu na unajua mimi ni wa Jubilee. Na mambo hii ya PBI tuko pamoja. Tuko pamoja. Tunataka Kenya hii Kenya yetu iwe moja. Lakini sisi kama viongozi wa Western tukae pamoja. Tujue nini yetu iko kwa hii PBI. Tusianze kukimbia Waluya wengine waende pande hii, wengine pande hii. Alafu tunatoka bure, tunaanza kulaumiana. We must sit together. Na mimi nimekuambia kila wakati, take the lead. Umeona mimi nikikusupport hata ukiwa ODM kwa sababu nilijua una uongozi bora. Wakati huu chukua uongozi, tunataka tuone kwa BPI nini iko ile inahusu mwananchi. Kitu inaitwa BBI. That is the route to go. Mulisikia kulikuwa na watu ambao walikuwa na tangatanga wakasema kwamba hii BBI ni kitu mbaya. Lakini nilishangaa sana kwamba juzi vile tulikuwa tunaenda kuzindua BBI, wale watu ambao walikuwa natukana BBI walikuja pale Bomas pia kuzindua hiyo BBI. Ningependa kuambia sasa mumefunguka macho. Wewe William Ruto sasa umeona mwangaza. Ile mambo ulikuwa unaongea imekwisha, sasa kuja kwa gari ile ya kutengeneza serikali 2022. Na sisi tumesema kama viongozi wa Luhya, tumesema tuna support BBI kwa sababu tunataka hiyo executive ipanuliwe. Western hii tuko na Waluya, tuko na Wateso, tuko pia na Wasabot. Ukisema tuwe tuna wabunge wawili wawe Waluya, Mteso atawekwa kando, yule Msabot atatengwa na wale wengine wote wanaishi na sisi. Lakini hii ya BBI ambayo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga baada ya handshake ya tarehe 9 March walibuni, leo niko hapa nikiwa waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba kuungana na ndugu yangu Cleophas Malala, governor wenu wa Paranya na magavana wetu wote kuunga mkono BBI ile report imepita. Nasema hivyo nikiwa waziri wa ugatuzi sababu the biggest winner in the BBI report is devolution. Ugatuzi ndio itapiga hatua kubwa tukipitisha hii report ya BBI. And when devolution wins, we are all winners. Uwe unakaa county ya Kakamega, ama ya Kisii, ama ya Kitui, ama ya Kilifi, we are all winners when devolution wins. Why are we saying this? Sababu ile katiba ya zamani ilikuwa inapeana asilimia 15 peke yake kuja kwenye county zetu. Ukiangalia ile pesa imekuja hapa Kakamega. Na mimi ni waziri ambaye anasimamia ugatuzi Kenya yote. Ni kama mzazi wa watoto 47 ama mwanaume wa bibi 47. Najua kwa kila nyumba mambo ambayo yanaendelea kule. Kwa hizi county 47 I can say to you watu wa Kakamega, ninyi mulichagua kiongozi shupavu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sababu performance yake ambayo ilifanya mkaumpa muhula wa pili katika county zote 47, I can tell you he's one of the top performers in the devolution family. Na ile pesa alikuwa anatumia kidogo 15%, hii county ukija, if you want to know that devolution is working, come to Kakamega and you see devolution working. Na alitumia pesa kidogo, tumekuja na wazungu juzi kuangalia hii hospitali inajengwa hapa Kakamega. Tulikuwa na watu kutoka Russia, kutoka Asia, kutoka Amerika, dunia yote. Na walishanga sababu kumekuwa na manabii wa uongo. Kuna wale walikuwa nasema, oh BBI inaenda kutoa viti vya bunge, BBI inaenda kumerge counties. Lakini wanasema ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. BBI imetoka, we know what it's saying,
we know that it's good for the country. So let us put our partisan differences aside, our regional and tribal differences aside. We support BBI, we improve on our constitution, and we build a new Kenya together. Sisi tuko tunaongea sawa sawa, na hata ndugu zetu wakubwa, kina Musalia, kina Wetangula. Tumesema united we stand, divided we fall. Na hii kura ya Kibra, lazima iwe funzo kwetu na haswa kwa ndugu zetu. Ya kwamba Musalia akienda na ANC peke yake, atafaulu kweli? Kibra alifaulu? Wetangula akienda na Ford Kenya yake peke yake, atafaulu kweli? Na hata Oparanya akienda peke yake hata faulu, lakini tukija pamoja, wanasema if you want to walk fast, walk alone. But if you want to go far, walk with others. Sisi tumesema, tutashikana mikono, tutatembea pamoja, tupitishe BBI, na 2022 tutembea pamoja, bega kwa bega. We will not let you down this time.